Akitangaza matokeo hayo, katibu mtendaji wa baraza la mitihani Dr. Joyce Ndalichako amesema jumla ya watahiniwa waliofanya mtihani huo wa kidato cha 6 mwaka huu ni 46,499, huku ubora wa ufaulu ukilingana na madaraja waliopata watahiniwa hao ukiongezeka kwa 79.48 ikilinganishwa na mwaka jana. Asilimia ya ufaulu mwaka jana ilikuwa ni 92.03. Kwa hiyo utaona pia kiwango cha ufaulu kwa watahiniwa wa shule kimeongezeka ikilinganisha na mwaka uliopita. Upande wa watahiniwa wa kujitegemea, idadi ya watahiniwa waliofaulu ni 5864, sawa na asilimia 64.75. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya ufaulu kwa ujumla, na tukisema ufaulu tunamaanisha kwamba waliopata daraja la kwanza mpaka daraja la 4. Sasa tuangalie ubora wa ufaulu. Tukisema ubora wa ufaulu hapa tunaangalia daraja la kwanza mpaka la 3, kwa sababu daraja la kwanza mpaka la 3 ndio linazalisha watu wanaoweza hata kujiunga na vyuo vya elimu ya juu. Ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliopata watahiniwa wa shule la kwanza mpaka la 3 unaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 35,000 wamefaulu katika madaraja hayo. Hii namba imekuja yenyewe, maana mtu akiona 000 anadhani katibu mtendaji amepika. Ndio namba ambayo ukiwajumlisha daraja la kwanza, la pili na la 3 imekuja yenyewe naturally 35,000. Katibu mtendaji huyo amezitaja shule 10 bora kitaifa ambazo ni pamoja na Marian Girls, Feza Boys, Kisimili, Kibaha, Ilboru, Mzumbe, Msarato, Tabora Boys, St. Mel's Mazinde Juu na shule ya 10 ni Konsolata Seminari. Amesema baraza hilo la mitihani pia limefanyia kazi maoni ya wadau mbalimbali wa elimu ya juu ya kupunguzwa kwa adhabu kwa watahiniwa waliofutiwa matokeo ya kidato cha 4 mwaka jana kutoka miaka 3 hadi mwaka 1. Na naomba niseme kwamba baraza limefanya maamuzi hayo kwanza kabisa kwa kuzingatia kwamba wahusika ambao walikuwa wamefutiwa matokeo wao wenyewe wametambua kwamba kitendo walichokifanya sio kizuri, wameomba msamaha. Kwa hiyo tumeona kwamba kiubinadamu na kimahusiano na baraza kama wadau kwamba kwa sababu wametambua kosa lao na wameomba kupewa nafasi, baraza la mitihani tunasema kwamba tunawapa hiyo nafasi, lakini kwa angalizo kwamba hatuwezi kuvumilia